Mchakato wa kuwasilisha malalamishi yao rasmi kupinga kufanyika kwa utafiti wa madini katika maeneo ya kampuni ya Base Titanium. Malalamishi yao wakitarajia kuyawasilisha kwa afisi ya gavana wa kaunti hiyo, Salim Vuria. Niki Gitonga, hizi tetesi kuhusiana na uchimbaji madini wa titanium ni kana kwamba tetesi haziwezi kuisha ama mwisho wake haujulikani. Safari hii tatizo kubwa ni lipi miongoni mwa wakazi? Asante Nimro, tetesi ni kweli haziishi kwa wakazi wa kaunti ya Kwale, ambapo hawa ni wakazi kutoka vijiji sita, wengine wameweza kukimbia kutokana na mvua ambayo inaendelea kunyesha. Tukifahamu kwamba kampuni ya Base Titanium imekuwa inakamilisha shughuli zake, nyambazeni kidogo. Wamekuwa kikamilisha shughuli zao za uchimbaji wa madini, ambapo wananikoroga watu. Tafadhali nyamazeni mwanzo. Wamekuwa kikamilisha shughuli zao, wanatarajia kukamilisha shughuli zao za uchimbaji wa madini katika eneo la Maumba, ambapo hivi sasa wanalenga kuchimba madini katika maeneo mapya, hasa katika maeneo ya vijiji vya Magaoni, Zigira, Fioni na maeneo mengine. Hivyo basi, kabla uchimbaji huo kuweza kufanyika, wanahitaji kufanya utafiti wa madini kubaini iwapo madini yanapatikana katika maeneo haya. Na ndo basi ndo maana wakaazi katika eneo hili, maeneo katika vijiji hichi, wanasema kwamba hawataki kufanyiwa utafiti wa madini. Pengine ni kwa ule uoga tu, tukifahamu kwamba miaka 10 iliyopita zoezi ambalo liliweza kusimamiwa na serikali la kuwahamisha wakaazi wa Maumba halikuweza kwenda katika ile njia inayofaa, kwa sababu wakaazi ambao waliweza kuhamishwa katika eneo la Bwiti wanasema kwamba hawakulipwa ipasavyo. Pia moja waliweza kupelekwa katika mashamba yenye chepechepe ama ambayo yako na maji, wakasema kwamba basi fidia haikuwa nzuri. Na ndio sababu baadhi ya wakazi wanasema kwamba iwapo basi uchimbaji huo utaweza kufanywa katika maeneo yao, huenda wasipate lile posho linalofaa, na ndio maana wanasema kamwe hawataki uchimbaji huo kufanywa. Na hii leo wanawasilisha tetesi zao kwa gavana wa kaunti Salim Mvuri, ambapo ni kama kilomita kidogo tu paka katika ofisi yake kuweza kutoa kuduku zao kuhusiana na swala zima. Wacha nijiunge na Amina Bakari ambaye ni mmoja wanakamati kutoka vijiji hivyo sita ambavyo ni Chafi, Fioni, Magaoni, Zigira na Maji Kuko pamoja na vinginevyo, atueleze ni kwa nini hawataki kufanyiwa utafiti. Kwa kifupi, Amina, mbona hamtaki mfanyiwe utafiti wa madini? Naam, sisi hatutaki utafiti wa madini. Kwanza kabisa, watu hao wa Base Titanium walituahidi mambo mengi huko nyuma ambayo paka kufikia sasa hawajatufanyia chochote. Walituahidi kwamba wakijafanya hiyo utafiti wao na wakipata madini yako, watakuwa wanatusaidia kama vile vijana wetu kuingia makazini. Tutapata kazi zile za kwanza kwanza kama wanakijiji ambao wamepurukushwa kutoka Nguluku na Maumba. Mimi nikiwa mmoja wao wa wale watu waliotoka huko Nguluku, mimi nilikuwa mwana kizaliwa wa Nguluku na nimetoka Nguluku nikaja sehemu inaitwa Masindeni. Nilipofika Masindeni nikapata shamba hapo, shamba ndogo kabisa ambayo ndio saa hii inanikimu maisha yangu. Baada ya muda kidogo napata kwamba hiyo Base tena inakuja Magaoni, Zigira, Masindeni pale niko, Fuyoni, Maji Kuko, kote wanataka hiyo ardhi. Kwa hivyo kigezo chenu cha kwamba hamtaki mfanye utafiti ni kwa sababu watu wenu hawakupewa kazi ama nini? Sisi hatutaki huo utafiti kwa sababu tumeona madhara ya huo utafiti na uchimbaji wa madini ambao unaendelea sahihi. Wacha nizungumze na mwingine kifupi fupi. Mzee Mnyeto, mbona hamtaki na naona kufanya ngoja kidogo mzee? Kufanyiwa utafiti naona pengine ni kutaka kujua thamani ya shamba lako wakati utakapouza, angalau uze bei nzuri. Kuna shida kufanyiwa utafiti pengine? Kuna shida kwa sababu kwanza mimi naitwa Hamad Saidi Mnyeto. Shida ya kwanza ni kuwa wajua serikali ukifanya utafiti kidogo tu pale akipata mali ipo, mtavurushwa wataka usitaki kama walivyofanya watu wa Maumba. Walidanganywa danganywa na paka sasa hivi waliondolewa sehemu ambayo wamepawa sehemu nyingine ya maji kabisa, maisha magumu. Sehemu tulizonazo sisi ni tauni ya Magaoni na sehemu nyingine. Kuna misikiti, kuna shule za upili, kuna hospitali, kuna misikiti. Waislamu wote wanaishi sehemu hiyo. Wale wamepawa sehemu ile wachimbe kule, wakimalize waende kwao uzunguni. Kwa nini watunyanyase? Kwa hivyo leo mtaambia nini gavana? Tuambia gavana sisi hatutaki kutoka utafiti mpaka kuondolewa. Kama ni kuondolewa afadhali tufe sote.
Sawa. Wacha niongee na Francis Homa kutoka shirika la Muhuri. Pengine kwa kifupi mtachukua hatua gani na pengine mnawaelimisha vipi wanajamii kuweza kufahamu swala zima la madini na utafiti? Naam, kwa hakika mambo ya madini imeleta balaa chungu nzima kwa jamii unaona. Awali bure, wamepata raw deal. Miaka na mikaka hakuna makazi, wamepata magonjwa na hawapati faida yoyote. Sisi kama watetezi wake za kibinadamu na shirika langu la Muhuri pamoja na Inform Action tutakaa pamoja na hii jamii tuangalie ni njia gani ya kisheria tutawasaidia, manake wamepata dhulma kwa miaka mingi sana. Na uongozi wa hapa iongei, hatuoni wanasiasa wakiongea masuala yao. Wamebaki wenyewe wakitegemea mashirika kama yetu. Kwa hivyo sisi tuko nao mpaka mwisho. Haya, tuongee uba na una yapi? Naam, mimi ni mwakilishi wa shirika la Inform Action na sisi tuko hapa kama watu wa kuwapa njia wananchi wa kawaida waelewe haki zao, waelewe njia wanazofaa kufuata kisheria. Na pia leo tuko hapa kuona ile petition ambayo tumewasaidia kuelewa kuiandika kama wataifikisha kwenye hizo ofisi za serikali, alafu tuone pia majibu yatakayotokea baada ya hii petition kuchukuliwa. Na je, kama serikali itashikilia kwamba utafiti utafanywa, mtafichukua hatua gani? Sisi kuna njia nyingi za kutetea mwananchi na kuna pia kufika kotini, na sisi kama shirika tuko tayari kusaidia mwananchi wa kawaida apate haki zake, ndio jukumu letu. Haya, asante. Haya, tutabidi tutembee nao natumaini kilomita chache kama moja ama mbili kuweza kufika kwa ofisi ya gavana, tusikie je barua yao malalamishi itafika ama ni vipi, tukifahamu kwamba karibia wakaazi 200 kutoka eneo la Bwiti huo mwaka 2007 waliweza kutoka eneo la Bwiti, kutoka eneo la Nguluku na Maumba waliweza kuhamishwa hadi katika eneo la Bwiti, ambapo wenyewe wanasema kwamba hawakulipwa vizuri, na ndio maana wakaazi kutoka vijiji hivi sita sasa wanaogopa kufanyiwa utafiti na uchimbaji wa madini kwa sababu wanasema kwamba huenda wakaambulia patupu. Sina la ziada, narudi kwenu studio kwa sasa. Naona tumenyeshewa leo, tabidi hawa wanichinjie mbuzi leo. Mambo, mambo, asante. Mambo, mambo.